أهلا وسهلا وبالمرحبا أيها البنزي أنت زمان ميمي حسين أم شبان نهدا وكيبيندي تهكيما نبوسا نفلا هاي يوجي مكوتانا kwa mara nyingine tena katika kipindi hiki tehekima na busara. Mada yetu ya leo, ewe mpenzi mtazamaji, tunazungumza kwamba kutenda kosa sio kosa bali kurudia kosa. Wahenga walisema kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali. Na wengine wakaendelea kutupa hekima na busara zao waliposema kwamba kosa moja daima halimfukuzi mke. Kwa hiyo ewe mpenzi mtazamaji unayetazama kipindi hiki kupitia runinga ya Bulemq TV, ni kuombe kwamba muhimili wa maisha ya mwanadamu ni kuvumiliana, na muhimili zaidi wa maisha ya mwanadamu ni kusamehe. Huyo unayempenda kwa dhati, unayamini kwamba unampenda kuliko kitu chochote duniani, mtu huyo huyo kuna siku atakukosea. Katika maisha ya kila siku hakuna aliyekamilika. Sifa mwanadamu ameumbiwa kusahau, na pia mwanadamu huyo huyo ameumbiwa madhaifu ya kutenda makosa. Ndio maana vitabu vitakatifu vikaandika kwamba mtu asamehewe mara 777. Kwa hiyo ewe mpenzi mtazamaji, wanasema kwamba sana ikizidi sana ni makosa sana. Na wengine wakazidi kusema kwamba mpende akupendaye, kumpenda sio kupenda ni kujilazimisha. Ni bora ukasema maneno mawili yenye kueleweka kuliko kusema maneno 100 yenye kuchanganya bongo za watu. Nikusihi ewe mpenzi mtazamaji, jifunze kusamehe. Uwe mwepesi wa kumsamehe mwenzako anapokukosea. Iwe ni mchumba wako, iwe ni mke, iwe ni rafiki, iwe ni mfanyakazi mwenza, jifunze kusamehe. Maana huyu unaishi naye sio malaika. Ipo siku atakosea. Na wewe ipo siku, wewe uliyokosewa, ipo siku na wewe utakosea. Wanasema kwamba akiba huwa haiozi. Utakapomsamehe aliyekukosea, basi siku nyingine na yeye atakusamehe pale ambapo utakapomkosea. Kabla sijamaliza kipindi hiki, nikuache na kauli na wasema kwamba mcheza kwao utunzo. Mimi na Hussein M. Shabani nikiwa na rekodi makala haya kutoka Arusha, Tanzania. Masalamu.